mara baada ya kutazama eneo la karakana ya vichwa na behewa, sasa tugeukie eneo jingine. Na sasa tuangazie eneo la mitambo ambayo tayari imekusha fungwa katika eneo hili. Jengo maalum kabisa ambalo linabeba mitambo ambayo itatumika hapa kwa ajili ya kazi tofauti tofauti za karakana katika matengenezo ama ukarabati wa vyote hivyo ambavyo vimezungumzwa hapo awali. Na ukaribisha sasa na tutakwenda kuungana na engineer atakutembeza moja mpaka kingine, kimoja baada ya kimoja. Karibu sana mtazamaji. Kwa majina naitwa engineer Beatrice Tubuke, ni mhandisi mitambo hapa TRC. Sasa naenda kuelezea hii tu, ni workshop ya machines. Naenda kuelezea mashine na ufanyaji kazi wake. Hapa mbele yetu kuna hii inaitwa lathe machine. Kazi ya lathe machine ni kuchonga vyuma vya duara. Kwenye brackets naweza kaweka cylindrical object. Kwa hiyo hicho chombo chuma chako unakifunga hapa. Hii inaitwa chuck, 3-jaw chuck. Ukishaifunga hapa unafungua kama anavyofungua mtaalamu hapa. Unaweka pisi yako hapa, unaifunga. Na ikishafungwa hapa kama ni ndefu inasaidiwa, kuna kifaa huku kinasaidia kusupport kama itakuwa ndefu sana. Baada ya hapo naomba ifunge. Kwa hiyo kiwasha work piece yako, unaifunga kwenye hiyo chaki ambayo inazunguka. Ikishafungwa hapo inakuwa supported na kuna kitu kinaitwa tailstock ambayo ni kifaa hiki hapa. Na vile vile kazi nyingine ya hii mashine inachonga, kuna kitu kinaitwa thread. Na hizi ndo thread zetu, kama mnazijua bolt za kawaida, bolt na nut. Kwa hizi thread ninazomaanisha ni hizi, zimechongwa kwa kutumia hii mashine ambayo inaitwa lathe machine. Kwa lathe machine inafanya kazi nyingi sana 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 sana. Na kama tunavyoona lathe machine yetu ni ya kisasa, na vile vile hii ni lathe machine ya kisasa kwa sababu gani? Hata ukiangalia kuna hii display ambao ni very new. Tumezoea lathe machine za kawaida hazinaga display, lakini hii ni mashine yetu ya kisasa ambayo ina display. Unaona hapa, kwa hiyo ukiseti kule figa zako zote zina display hapa, unaziona. Tukija kwenye mashine hii hapa, kazi yake kubwa inakata, ni grinding cutting machine. Kazi yake kubwa inakata. Kwa hiyo unachukua kifaa chako ambacho unatakiwa kikatwe, unakiweka, kuna kitu hii inaitwa vise. Kwa unaibana, ukishabana hapo unafunga kama anavyofanya mtaalamu hapa, anafunga hiyo workpiece. Ukishaifunga and then hiki inashuka chini inakata. Hii nayo inaitwa drilling machine. Hii ni kubwa kuliko hile. Hapa alichokuwa anafunga huyu kijana, alikuwa anafunga hiki ni kitu kinaitwa drill bit. Kwa unafunga, unachukua kifaa chako ambacho unatakiwa ukitoboe workpiece, unaiweka hapa chini. And then baada ya hapo unachukua handle unafunga kama tunavyoona inavyozunguka. Hiyo ni drill bit ambayo ni kifaa kinachotumika kutobolea. Kwa unafunga, na hii chini hapa ni workpiece, unafunga. Baada ya kufunga unazungusha hii handle wakati huo ukishusha kile kifaa kitobolewe. Baada hapo tunakuja kwenye mashine inaitwa milling machine. Hii mashine ni nzuri sana na vele klasiki compare kukilinganisha na mashine hizo zingine ambazo tumezoea za milling. Kama mnavyoona ina display. Kwa unaweza ukaseti feed zako hapa, kitu ambacho unatakiwa ukitoe, unakuja unaangalia hapa kwenye display. Hii inaitwa milling machine. Kama mnavyoona ukistart, ukisha start kuna hii kitu kinachozunguka inaitwa cutter. Na hiyo cutter kazi yake ni kutoa. Hii mashine inachonga kama ukisikia kitu kinaitwa gear. Kwa inachonga gia zote. Kuna aina nyingi sana za gia. Kwa zile gia zote zinachongwa hapa. Kwa hiyo sasa tukiwa tunafanya kazi zetu kule workshop, ikatokea labda tunahitaji gia na tuna material. Kwa hiyo tunachukua ile sample, tunakuja tunaipima kama mafundi, and then tunakuja tunakata, tunatengeneza, tunachonga gia na inatoka standard. Kwa kazi nyingine inapunguza upana wa chuma. Kwa mfano labda chuma chako kilikuwa kina milimita 30. Labda ni square, unataka labda ibakie milimita 25. Basi hii mashine ni kazi yake inapunguza ule unene wa milimita 5. Kwa inabakia hiyo milimita 25. Na kitu kingine, hata ukitaka kutengeneza surface, yani ukitaka kutengeneza mlalo ambao uko very smooth, mlaini,
hii mashine pia inatengeneza, inachonga, yani ukiangalia hivi chuma inakuwa kama kioo, inangarisha kwa lugha nyingine nzuri. Pamoja na mashine zingine ambazo tumeziona, tuna mashine nyingine hapa ambayo inaitwa bending machine. Hii kazi yake ni kubend sheet tofauti tofauti. Kwa mfano na sheet yako unataka uibend kwa size ambayo unaitaka, basi hii mashine ndio inafanya hiyo kazi. Basi tunaweza kuona mtaalamu pale anaweza kutuonyesha jinsi gani ina bend. Hapa mashine imefungua, and then baada hapo unaweka chuma chako ambao ni bati au sheet kwa lugha nyingine. Ukishika hilo bati, ukisha reset, unashusha tena, mashine inashuka, kwa hiyo inakunja. Kwa hii ni mashine ya kukunja au bending machine, sheet bending machine. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na kipindi chetu, na kama nilivyokuambia tuko marshalling yard hapa Kwala, Kibaha, mkoani Pwani. Na mara baada ya kutazama majengo tofauti tofauti ikiwemo eneo la mwisho kabisa hapo umetoka kushuhudia eneo ambalo zinapatikana mashine tofauti tofauti eneo hili la karakana, sasa tumehamia eneo jingine.